Wengi wameshindwa kupiga hatua katika maisha yao, sio kwa sababu kwamba hawawezi. Hapana, ni kwa sababu wanakuwa ni watu ambao wanapenda kuangalia mambo yaliyopita nyuma. Mtu anafikiria jana nilishindwa, jana watu walinicheka. Ndugu yangu, kama unahitaji mafanikio unatakiwa usiangalie katika mambo yaliyopita. Ni kweli kabisa kwamba jana ulishindwa, ni kweli kabisa kwamba watu wanakucheka, jana watu walikucheka, ni kweli kabisa kwamba watu wanakuona kwamba uwezi. Ila usiangalie mambo yaliyopita. Don't focus on your past, focus on your future. Ndugu yangu, kesho yako ni nzuri kuliko leo yako, kuliko mambo yaliyopita. Unatakiwa uangalie zaidi, unatakiwa ufocus zaidi katika kujenga, katika kuitengeneza kesho yako. Ukishindwa kuitengeneza kesho yako leo, na kuhakikishia ndugu yangu, utaendelea kubaki kama ulivyo. Unatakiwa ufocus on your future, not on your past. Yaani usiangalie mambo yaliyopita nyuma. Wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao ni kwa sababu wanakuwa ni watu ambao wanapenda kuangalia mambo yaliyopita nyuma. Mtu anafikiria mbona mimi siku zote huaga nashindwa. Usifikirie ndugu yangu, itengeneze kesho yako. Anza leo kuitengeneza kesho yako. Mambo yaliyopita huwezi kuyabadilisha. Mambo yaliyopita huwezi kuyabadilisha. Zaidi zaidi ataishia kukuumiza tu moyo nafsi yako. Zaidi zaidi atazidi kukuumiza tu moyo wako. Kwa hiyo huwezi ukabadilisha. Na kitu ukiona hichi siwezi kibadilisha. Na kitu ukiona uwezi kukibadilisha, kwa nini kinakuumiza? Hey, come on. Acha kutafakari mambo yaliyopita nyuma, yataendelea kukuumiza, yatakuharibia focus yako ya kupambania future yako. Unatakiwa uiattack future yako. Ndugu yangu, kesho yako ni ya bora zaidi kuliko leo yako. Usijiangalie leo umeshindwa mara ngapi. Tafakari, fikiria jinsi gani utaweza kuishinda, jinsi gani unaweza kufanikiwa kesho yako. Unatakiwa itengeneze kesho yako. Hakuna mtu ambaye atakutengenezea kesho yako isipokuwa wewe. Kwa hiyo mambo yaliyopita nyuma yasikuumize katika maisha yako. Unatakiwa focus, unatakiwa utazame, unatakiwa upambanie kesho yako. Kesho yako ni nzuri kama ukiitengeneza. Manake kwa sababu gani? Kesho yako huijui. Kwa hiyo unatakiwa upambanie kuitengeneza. Kwa hiyo unatakiwa upambanie kuitengeneza kesho yako. Ila mambo yaliyopita nyuma yasikuumize. Watu wengi sana wanashindwa kusonga mbele kwa sababu ya mambo yaliyopita nyuma. Kila siku tawaza fulani nifanyaga ubaya, kila siku tawaza fulani nifanyaga ubaya. Jenson, kwa nini unafikiria hivyo? Mwisho wa siku narudi nyuma, mwisho wa siku nashindwa, unapoteza focus katika maisha yako. Ni kwa sababu ya kufikiria mambo yaliyopita nyuma. Don't focus on your past, focus on your future. Your future is beautiful. Kesho yako ni nzuri kama ukitengeneza leo. Kwa hiyo usitazame, usifikirie, yani hamna kitu ambacho hautakiwi kikuumize kama mambo yaliyopita nyuma. Ndugu yangu, ukiwa ni mtu ambaye unafikiria sana mambo yaliyopita nyuma, hutoweza kupiga hatua yoyote katika maisha yako. Kwa sababu huwezi kuyabadilisha mambo yaliyopita nyuma. Kwa hiyo yaache yaendelee kuwa hivyo hivyo. Kwa video zingine kama hizi, tafadhali subscribe na pia bofya alama kengele ya notification. Kama pendeza na video, itafadhali like. Karibu katika channel yetu ya Denis Jenson Motivation Speech. Asante sana.